lakini sasa wanasimba wameshaelewa, wameshazoea na wengi wanafanya hivi. Wakinunua jezi hawatoi logo, na tunawaambia wazi kwamba sisi ni washamba. Kwa hiyo lazima tuning'inize Diadora hapa ili kila mtu ajue Simba anavaa Diadora, lakini kama itoshi lazima mtu ajue kwamba ile jezi ni mpya. Sasa hawezi kujua jezi ni mpya kama haina kidude hapo. Kwa hiyo na ukikiacha sio ukikae huku kinakuwa kionekani. Unakileta hapa. Mambo ya makusudi tu haya. Wazuri ulitoa gapi hili? Tunajua. Imekuja tu. Sawa sema. Tupitishe sasa. Tangu mara ya mwisho watu wameiona timu kwenye uwanja wa KMC Complex hadi hivi leo, maandalizi, wachezaji wakoje, kama kuna mwenye changamoto kuelekea mchezo ambao unafuata? Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tulimaliza vema mechi yetu na Tanzania Prison kwa ushindi mkubwa wa magoli 4-0. Baada ya pale moja kwa moja tukarejea tena katika uwanja wa mazoezi Mo Simba Arena kwa ajili ya kuanza maandalizi na mazoezi kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Mashujaa FC. Tumekuwa na mazoezi tangu siku ya juzi tarehe 11, tarehe 12, tukiendelea na program ya maandalizi kabambe kuelekea katika mchezo wetu. Na kesho siku ya tarehe 13 kwa maana ya siku ya Jumatano, Mwenyezi Mungu akijalia, tutasafiri kutoka Dar es Salaam majira ya mchana kuelekea Kigoma kwa ajili ya kuwafuata wapinzani wetu Mashujaa Football Club. Wachezaji wetu wote wapo katika hali nzuri, tunashukuru kwa hilo. Hakuna mchezaji yoyote mwenye changamoto ya kiafya kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Mashujaa. Mechi iliyopita dhidi ya Tanzania Prison, mwalimu alipumzisha baadhi ya wachezaji kiwemo kina Shomari Kapombe ili waweze kurejea kwenye utimamu wa 100% ili aweze kuwatumia katika mchezo wa tarehe 14 dhidi ya Mashujaa. Na wachezaji wote wamepumzika vya kutosha, wamepata muda wa kufanya mazoezi ya kutosha, na sasa wako tayari kwa ajili ya mchezo huu utakaopigwa pale Lake Tanganyika. Mara nyingi tunapokwenda Lake Tanganyika kwa maana ya Kigoma dhidi ya Mashujaa huaga tunakutana na mechi ngumu. Mara zote ambazo tunakanyaga kwenye ardhi hiyo, walau kwa uchache unaamini au unategemea tutakwenda kukutana na mechi yenye ushindani wa namna hiyo? Na ukiangalia pia Mashujaa hapa wamebadilisha kocha, lakini pia timu yao imekuwa na mwendelezo mzuri kwenye kipindi cha hivi karibuni. Ni mwendelezo wa burudani za Simba katika ligi kuu ya NBC. Mara nyingi Simba tukicheza mechi zetu zinakuwa na hype kubwa, zinakuwa na tension kubwa, na zinakuwa na mvuto na upinzani mkubwa ambao una faida kubwa sana kwenye ligi kuu, lakini kama haitoshi ina faida hata kwenye televisheni yenye haki za matangazo, kwa sababu ufuatiliaji unakuwa ni mkubwa, kwa sababu hakuna anayeweza kutabiri, hakuna anayeweza kujua matokeo yatakuwaje. Msimu huu tumecheza mechi za namna hiyo nyingi sana. Wakati tunakwenda kusafiri kwenda kucheza na Dodoma Jiji, kila mmoja alikuwa ana hiyo uncertainty, matokeo yatakuwaje hii leo dhidi ya Simba. Tumecheza dhidi ya Pamba, kila mmoja alikuwa na hiyo shauku. Dhidi ya TRA, kila mmoja alikuwa na hiyo hamu. Kwa hiyo hizo ndio zimekuwa mechi zetu sisi. Kila mmoja anakuwa na hamu kubwa ya kutaka kuona itakuwaje, na tunakwenda kucheza na Mashujaa. Kila mmoja sasa ana hiyo hamu kubwa, ana hiyo shauku ya kutaka kujua matokeo yatakuwaje katika mchezo huo. Na ukiangalia Mashujaa wamefanikiwa kutengeneza upinzani na Simba Sports Club. Msimu uliopita, mwaka juzi, walifanikiwa kutuondoa kwenye kombe la shirikisho la CRDB. Msimu wa mwaka jana tukawafunga goli 1-0, lakini ni kwa tabu kweli. Steven Dese Mukwala akadhihirisha kwamba yeye ni striker refu kuliko goli. Kwa hiyo tunakwenda tena Kigoma,
kila mtu anachukua haya matukio. Simba alitolewa na Mashujaa, Simba akapata ushindi wa mbinde, Simba anakwenda tena kucheza na Mashujaa, itakuwaje? Kwa hiyo narration inapelekea mechi yetu kuwa na muonekano wa tofauti ambao ni mzuri kibiashara. Ni mechi ngumu kiuhalisia, kwanza kihistoria ni mechi ngumu, lakini unapokuja kwenye kiufundi ni mechi ngumu kwa sababu ya ubora waliokuwa nao Mashujaa wenyewe, lakini motivation waliokuwa nayo kutoka kwa mwalimu mkubwa ambaye anawafundisha. Unajua, mkifundishwa mpira na mwalimu mkubwa ambaye ana confidence ya kutosha, ni rahisi na nyinyi kuibeba ile confidence yake, kwa sababu anawafundisha kitu ambacho anakijua. Ndio maana haishangazi kuiona Arsenal imebadilika sana hivi sasa, kwa sababu wanafundishwa na mwalimu mkubwa ambaye anaujua mpira. Usicheke, Arteta leo kwa mwalimu mkubwa kwa anafundisha kwa vitendo. Anapokaa anazungumza na kina Saka, anawafundisha kitu ambacho yeye alikifanya. Kwa hiyo hivyo kwa Mashujaa, ile experience na ubora aliokuwa nao mwalimu Jamhuri Julio, anawaambukiza vijana wake wa kina Seif Karihe, na wanaibeba ile pressure yake, na wanakuja kufanya vizuri katika mchezo. Mechi itakuwa ni nzuri, lakini sisi tumejidhatiti kwenda kupata ushindi katika mchezo huo. Tunaamini tutapata ushindi kwa ubora tuliokuwa nao, na confidence zaidi ni kwa aina ya timu tuliokuwa nayo. Inawezekana msimu uliopita tulipata tabu kuwafunga Mashujaa kwa sababu ya aina ya timu tuliokuwa nao, lakini sasa tunao uhakika wa kupata matokeo mazuri mbele ya Mashujaa kwa aina ya timu tuliokuwa nao. Timu hii tunaozungumza inakwenda Kigoma ikiwa na mwamba Lusaka Clatous Chota Chama ambaye msimu uliopita hakuwepo. Tunakwenda Kigoma tukiwa na Anicet Oura, msimu uliopita hakuwepo. Tunakwenda Kigoma tukiwa na Libase Geye ambaye msimu uliopita hakuwepo. Tunakwenda Kigoma tukiwa na Selemani Mwalimu, msimu uliopita hakuwepo. Tunakwenda Kigoma tukiwa na Inoloemba, msimu uliopita hakuwepo. Tunakwenda Kigoma tukiwa na Yusuf Kagoma ambaye msimu uliopita alikuwepo lakini hakucheza ile mechi. Na ni kwao. Sijui umeelewa, na tumeshaambia atatupeleka nyumbani kwao. Najua watoto huwa wanakataa kutupeleka kwao. Tunataka tukapaone kwao Kagoma. Kigoma tunaonyesha kwao Kigoma. Nyumbani kwao wakatuoneshe kwa baba na bibi yake. Kwa mami Yusuf Kagoma. Kwetu hapa kwa mzee Kagoma hapa. So mnaishia juu tu kama Selemani Matola. Sehemu pekee Matola atakupeleka ni sokoni tu. Twende kwenu kwa mzee Matola mpaka mnarudi. Sasa hatuwezi kuishi maisha namna hiyo. Sisi ni ndugu, lazima kila mmoja tujue bana, Tobi anaishi pale, huyu anaishi pale. Kwa hiyo tunakwenda Kigoma safari hii tukiwa na baba mwenye nyumba Ismail Toure. Kwa hiyo tunayo confidence kubwa ya kwamba tutakwenda kupata matokeo mazuri dhidi ya Mashujaa kulingana na aina ya timu tuliokuwa nayo, lakini momentum tuliokuwa nayo, confidence tuliokuwa nayo, lakini matakwa tuliokuwa nayo ya kutopoteza mchezo wa ligi kuu ya NBC. Tunakubali mechi itakuwa ni ngumu, lakini tuna uhakika tutakwenda kupata matokeo mazuri kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Inshallah. Na nimeona baadhi ya mashabiki kutokea Dar es Salaam, hapa sijaona maeneo mengine, tayari wameshaanza safari ya kuelekea Kigoma. Pengine tuzungumza na mashabiki wa Simba waliopo Kigoma, mikoa karibu, Tabora na mikoa mingine ya karibu, na wale ambao wanatoka sehemu mbali kuja kutusupport katika mchezo huu. Hakuna Simba bila mashabiki. Hilo ndio liko wazi kweli kweli. Ubora wa Simba unatokana na ubora wa mashabiki. Wale ambao tayari wameanza safari kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma, kwanza tunawapongeza kwa ujasiri huo. Kigoma ni mbali baba. Basi ndio maana Matola kumbe kupeleki kwao. Kigoma. Kigoma ni mbali. Kwa sababu unatoka Morogoro hapa. Kutoka Morogoro Dodoma. Unahisi kama vile umekaribia. Dodoma Singida.
Singida Tabora. Tabora kwanza. Tabora sapa Tabora kuna njia mbili. Kuna ya kuchomokea katikati hapo. Unapita Kaliua, unakuja unaibukia Kigoma. Au unazunguka unakwenda mpaka Shinyanga. Aufike Shinyanga mjini mpaka Nata. Tinde pale unakunja Kahama Buhongo Nyakanazi walete hiyo. Sasa ukifika Kahama, safari ya Kigoma ndo inaanza. Kahama mikoa yote iliyopita hii minne, safari ya Kigoma ndo imeanza. Zamani wakati magari ni masaa 24, ilikuwa ukitoka Dar unalala Kahama saa 6 usiku. Jana 12. Unalala Kahama. Kesho yake alfajiri ndo safari tena ya Kigoma. Ni mbali kaka. Sasa hivi masaa 24? Maana sasa hivi saa 24. Ukiondoka hapa alfajiri saa 12. Kesho yake mchana au jioni saa 10 ndo unasikia honi mtu anatoka. Ni mbali. Kwa hiyo kwa wale mashabiki wetu ambao wanatoka Dar es Salaam wanakwenda Kigoma, nafikiri nimeona tawi moja tu la Mpira Pesa wakiwa safarini. Tuwatakie kila la kheri wakiwa safarini, na wale wote ambao watasafiri kwenda Kigoma tunawatakia kila la kheri, na wale watu wa mikoa jirani sasa kwa maana ya Singida, Tabora, Mwanza na Kigoma na kwenye mbali Shinyanga. Kigoma ni mbali kutoka kila sehemu. Yaani kila sehemu ni mbali. Yaani hakuna mkoa ambao ukitoka huo mkoa kwenda Kigoma ni karibu, haupo. Kila sehemu ni mbali. Kila mkoa kutoka huo mkoa kwenda Kigoma ni mbali. Kigoma ni hatari. Ndio maana watu wake wakijaga hapa warudi likizo. Kabisa. Umeona bana. Kwa hiyo tunawaalika mashabiki wote wa Simba waje kwa wingi uwanjani siku hiyo. Tunataka kuiona Lake Tanganyika imejaa mashabiki wa Simba. Tunataka kuona mashabiki wa Simba ni wengi pale uwanjani, waje kwa nguvu yao kubwa, tuwasapoti mashujaa wetu, tuwasapoti wachezaji wetu, tuweze kupata matokeo mazuri. Sawa, semaji, siku hii ya leo tumeona huduma nyingine ambayo pengine unaweza kutuelezea vizuri, lakini tumeona imehusishwa na mtandao mmoja kutokea Simba Sports Club, amehusishwa pia mnyama, mchezaji mkubwa wa Simba Sports Club. Tupitishe na tueleze ni kitu gani iko. Kwanza nipigie simu. Nikupigie simu. Kwenye namba yako kawaida. Nipigie simu. Pigie simu. Weka loud speaker. Weka hapo kwenye maiki. Bonyeza nyota, kisha nyota, kupata mwito huu. Wakeli Bandu anaundanyua. Kuna utamu wa bao, alafu kuna utamu wa bao la Clatous Chota Chama dhidi ya Wananchi. Ya kutumia Wakeli Bandu moja na acrobatic from Clatous Chota Chama. Clatous Chota Chama. Bao lililobeba hisia za ulimwengu. Dunia imesimama na kuungana kwa pamoja kumtukuza Chama. Bao zuri la tuzo. Hada Bonkuruji, hada بالتاريخ يا كاتب التاريخ لا تغلق الصفحات يا كاتب التاريخ. Asante Chama kwa bao bora na asante kwa Mpanzu kwa pasi nzuri. Watanzania wamefurahi, Afrika imefurahi, dunia na FIFA wamefurahi. Simba nguvu moja. Sikia mtambo. Anaundanyua. Namba unayoipigia. Kweli mambo ya maana. Ndio nini sasa hii kaka? Hiyo ni mwito kwenye simu. Tunaendelea kulitukuza goli la mwamba Lusaka Clatous Chota Chama. Tunaendelea kulienzi, tunaendelea kulipaisha, tunaendelea kuishi nalo goli la Clatous Chota Chama. Ni kitu cha ajabu Chama amefanya, ni kitu bora Chama amefanya, ni kitu cha kipekee mno
Chama amefanya. Sasa jambo kama hili lenye uzito na uzani wa hali ya juu kweli kweli, wenye ubora na thamani kubwa kweli kweli, hatuwezi tukaacha lipite hivi hivi. Tunaendelea kulitukuza goli letu, na sasa ili watu wasisahau, tumeamua kuliingiza kwenye mitandao ya simu kwa kushirikiana na Vodacom. Wametengeneza hiyo caller tune ambapo wewe ukimpigia mtu anaisikia goli la Chama likiwa linahadithiwa wakati wa kufungwa na mtaalamu Ramadhani Haruna Ngoda. Sijui unaelewa nini lengo lake? Malengo ni mawili. Kwanza ni kibiashara. Hili ni jambo zuri, lazima klabu ya Simba tunufaike nalo. Ili jambo zuri ni tumewekeza kwa Chama, kwa hiyo lazima Chama anapofanya kitu kizuri, Simba na sisi tupate return of investment, mrejesho baada ya kuwekeza. Tunafanyaje sasa? Chama amefunga goli zuri, goli hili tunawauzia wana Simba kupitia mtandao wao wa Vodacom. Lakini vile vile kama haitoshi, watu hawatakiwi kusahau. Sifa kubwa ya binadamu ni kusahau. Sasa ukiwaachilia hivi hivi wanasahau. Ili wasisahau, lazima tuendelee kukumbushana. Sasa kila Mtanzania ana simu ya mkononi hivi sasa. Akifanikiwa kujiunga na huduma hii, yule ambaye anampigia akasikia, anakumbuka Chama huyo. Kwa hiyo tumeanza na kampuni ya Vodacom na tayari huduma hii iko hewani. Kwa sasa ni bure. Ndani ya siku 3 za mwanzo ni bure. Wewe tu ni kuingia kwenye menu, unajiunga. Ukishajiunga ndani ya siku 3 ni bure. Baada hapo utaanza kulipia. Na mimi niwaambie wana Simba, tuchangamkie huduma hii kwa sababu ni mchango wa mwana Simba mmoja mmoja kwenye kuichangia klabu yake pendwa ya Simba Sports Club. Hapo ndio thamani ya mashabiki bora inapoonekana. Hapo ndipo ukubwa wa mashabiki bora unapoonekana, kwenye kuunga mkono maendeleo, sio kwenye kulipa faini, kuchangia kwenye kununua bidhaa za klabu. Na hii ni bidhaa yetu wenyewe Simba Sports Club. Nichukue nafasi hii kuwaomba mashabiki wa Simba, kila mwana Simba ajiunge na huduma hii. Ukipigiwa simu, anayekupigia asikie goli la Chama likiwa linarindima. Imagine anakupigia mpinzani wako, anakudai alafu unakuwa umeokoka. Anatuma message ya uisomi. Kwa hiyo unakuwa umeokoka vizuri tu. Akikupigia mwana Simba mwenzie ana enjoy. Ukipokea la kulaumu, subiri kwanza. Kwa ni huduma nzuri. Tunawashukuru Vodacom kwa kuingiza kwenye platform zao, na kilichobaki ni wana Simba kuitika sasa. Yaani tunataka by kufika kesho, kila mwana Simba simu yake inaita kwa mwito huu. Yaani kila mwana Simba nikikupigia simu yako iite kwa mwito huu. Hiyo ndio thamani ya kuwa na shabiki bora ndani ya klabu yetu.